Hosea anasema, Hosea says, ndoto yako na uiandike kwenye vibao ili isomwe na watu. Ndoto ambayo Mungu amenipa 2024 nimeiandika kwenye kibao. Kitendo cha wewe kuisoma unaiishi kwenye maisha yako. Ibada tarehe 7 itakuwa ibada maalum kabisa. Inaitwa ibada ya kugusa neno la kinabii la mwaka 2024. Na tutaliweka vizuri kabisa, kila mmoja atagusa. Na kila atakayegusa lazima kabla ya mwezi wa 3 upate ushuhuda. Narudia tena. Bwana hajawahi weka neno kwenye kinywa changu alafu asilitimize. Maana anasema mimi sikawii kulitimiza neno lake kama vile wanadamu hawazavyo. Nataka nikwambie tarehe 7 Jumapili, namba 7 ni namba ya ukamilisho. Namba 3 ni utatu mtakatifu. Tarehe 7 mwezi wa kwanza. Itakuwa ni ibada maalum ya kugusa neno la kinabii la 2024. Na kila atakayegusa, historia ya maisha yake itabadilika. Kwa nini nimeweka tarehe 7? Kila utakachokigusa na ukatamka lazima kikamilike. Neno la mwaka huu, wamenipa jina lake ndio liwe neno la mwaka. His name. Kwenye majina yake amenipa moja ya majina yake ndio liwe neno la mwaka.